Haya, tunaomba bwana sehemu yangu rafiki katika Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, ni shukrani kwako kwa kutuamsha siku ya leo ambao ni ya na sherehe. Mwenyezi Mungu nasema ni asante, na tunaipeana mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, ili tukalindwe, tukaongozwe na tukabarikishwe na wewe Mwenyezi Mungu kwa sherehe za siku ya leo, kwa ajili ya retirement ya dada yetu. Mungu Baba Mwenyezi ukaweza kumbarikisha, ukaweza kumpa maneno mazuri ambayo atakaoongea, na wale wengine wote atakaoongea kwa ajili ya hii sherehe, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwa kifana. Mwenyezi Mungu ukaweza kumbarikisha, ukatulinde na ukatuongoze. Tunabudi kusema wewe Mungu Baba Mwenyezi tubariki na tuongoze, na hata kanisani tubariki, na hata huko nyumbani tukubariki. Tunaomba kila jambo kaweze kwenda kulingana na mapenzi yako. Basi tutaenda kuingia magari tuondoke. Kujeni karibu na yeye. Gali yako ni ba? Gali yako ni ya? Aya muta. Mtambuleka kwaka kwa gari. Kujeni hapo, simameni hapo hivi. Aya, makofi, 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 shangilia. Tena. Okay, tabu. Uka uka. Aya, makofi, makofi, msindikizeni ingie kwa gari. Haya. Haya.